Siku za nini? Ndio hivyo mdogo wangu Chichi, shoga yangu. Nizike mimi. Nisindi mimi. Mimi nimekaa nimechunguza katika marafiki zangu wote. Wewe ndo rafiki yangu sana. Wewe ndo msiri wangu. Kumbuka tulipotoka Chichi. Lako langu, langu lako. Naomba olewa na mume wangu. Kiuongo uongo tu. Ulimradi mimi nirudishiwe vitu vyangu Chichi. Sio ukweli. Siku zangu. Najua jinsi unavyojisikia. Na hata mimi naumia pia. Lakini unanipa mtihani mkubwa sana. Yaani mimi hata yani hata sijui hata nikwambie nini. Najikuta tu nashindwa kwa hiyo. Chichi. Yaani mimi sijaelewa kitu gani ambacho kinachokufanya ushindwe. Kwani ushawahi kumtamani mume wangu? Una wazo lolote kwa mume wangu? Sijui kufikiria. Sasa kuna ugumu gani kuolewa na mume wangu mimi tena kiuongo uongo, kwa sababu nimeshakwambia mimi na mimi ndo mhusika, mimi ndo mume wangu. Olewa naye kiuongo uongo, mimi nitajua jinsi gani ya kuongea na mume wangu kwenye hili. Ili mradi muone kiuongo uongo. Mimi nirudishiwe vitu vyangu, baada ya hapo kila kitu kinarudi kuwa sawa, kwa sababu ile sio ndoa ya ukweli. Shida nini? Unataka kunivuga mimi? Chichi, kumbuka tumetoka wapi? Kumbuka mimi nimenyanyua mguu wangu mpaka kijijini kwenu. Nimekusaidia mambo mangapi? Nimefanya mambo mangapi kwa ajili yako? Leo unashindwa kunisaidia kwenye hili? Dogo kabisa, tena mimi ndo mhusika. Ni kitu chuchu cha kukubali na yani ndoa ya uongo uongo, baada hapo mimi alafu mizigo yangu mimi nitakavurudi. Katika 10% hata nakupa wewe. Mpaka sasa hata sielewi kujibu kitu gani. Yaani mwili wangu wote unatetemeka kwa ajili ya maneno yako. Sijui hata nikujibu nini. Acha nikuulize kitu. Kwenye kuolewa, kwani nimekuambia unaolewa unakuja kuishi kwake au wewe unaenda yaani hamtoishi pamoja? Yaani ile shughuli ikishapita tu. Basi naomba usinitupe kwenye hili. Sasa mume wangu, usichonielewa kitu gani? Mimi nimekuomba tu muoe rafiki yangu kwa sababu mimi nishatoa pesa zangu nyingi, nimewatunza watu, mizigo yangu ipo kwa watu, mimi itarudi vipi na harusi yenyewe ndio ishailishwa kama hivi? Yaani hapa nilipo najuta, bora hata ningesikiliza ushauri wako, nisilipie kwanza. Sasa hapa mimi vitu vyangu haviwezi kurudi na msaada wangu ni wewe. Kwa ukimwoa rafiki yangu kiuongo uongo, mimi vitu vyangu vitarudi baada hapo basi. Mungu naomba nielewe kwenye hilo. Yaani katika watu hawana akili, wewe una akili. Tena wewe mgonjwa zimu. We ulikihona ndoa ya ulongolongo wapi? Kuna mtu anayemwoa mtu kwa ulongolongo? Sasa si unamwoa tu yani ile pale ukumbini pale huku kishamwoa ukumbini unatunzwa vitu, vile vitu vile nikitunzwa basi si tunaendelea na maisha yetu na yeye anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo nataka mimi nitoke hapa niende nikamtangoze yeye. Ndio. Au mtongozi. Yaani mimi rafiki yangu nishaongea naye tayari kwamba wewe umoe kiuongo uongo, baada hapo maisha mengine yanaendelea, mimi nikishapata vitu vyangu tu. Yaani hana shida, anajua kabisa kwamba ni uongo uongo. Kwa hiyo sasa unakitaka kusema wako mkochi kwamba ukipewa hela mimi na mimi nitapata. Kule kuna hela nyingi kweli mume wangu, milioni 4. Yaani kuna milioni 4, alafu kuna mavitu yangu kibao unakuja kutunzwa. Katika hizo milioni 4, milioni 1 kwa wewe. Kweli? Ehe. Unanipa? Nakupa milioni 1. Ba? Wewe kubali tu kwenye hili. Nikanunue nguo. Mbona yake unajua hapa unaona ninavivaa hivi? Si unaona kila siku ninakivaa hivi. Madam Bala zile weka hapo. Kwa hiyo kinipa tu ninaenda kununua nguo zile zilikuwa na nini huu hivi. Kama nakivaa wasanii wanaimba wale. Hacha zile. Hizo nikivaa zile ndio ninakuwa kama Salobalo. Alafu sasa nyingine ninaenda kununua basikeli.
naenda kununua basikeli, jinaki henda kuchijiji kule kulima, jina henda kubebea nkaa, na henda kubebea kuni, umuhona? Yani kitoka hapa, jini miva nguo zile nzuri zile, na henda kuchijiji na basikeli, umuhona? Jina henda kulima kule. Umuhona? Sasa mme wangu mimi, wewe tu, yani ukikubali tu. Eti? Mimi kitunzo vitu vyangu milioni moja na kupa. Kama hivi hakuna shida. Umeelewa? Kwa hili ni mambo yenyewe haya. Yaani sisi tulichokuwa tunasubiri ni wewe tu kukubali. Kama umeshakubali, kila kitu kinaenda sawa, niachie mimi nakupa ratiba zote. Basi sasa ndeni kamwambia rafiki yangu yule nani yule. Basi wewe nenda kamwambie. Mimi ngoja nipini kampigie simu. Ah, ngoja kwanza nichukue na mimi hata baba. Ah, sawa. Vitu wanavyopenda. Siku zali Yaani ninavyokuambia hapa nilipo. Nimemwita Chichi aje kuchukua pesa aende akamalize ile pesa ya nguo. Yaani mwepesi kama karatasi, kila kitu nimemaliza. Kuzani mimi, Mungu nipe nini mimi? Mungu niweke milioni mengi duniani. Kwa unajimaliza hapo? Sikuzani mimi, sikuzani mimi. So ulijua siku akiza. Huyo shoga yetu tuliongea naye kuhusu ndoa ya mchongo. Yeye sasa ni kwa ndoa ya kweli. Hapa unavyoniona nimetoka kumuona anatoka gesti kwa macho yangu. Huyo bi harusi wako mtarajiwa. Hivi Rehema unafiki tutasalini. Kwa hiyo mpaka wewe unaamua kule snitch ili mradi tu mimi nisirudishiwe vitu vyangu. Unataka mimi nikasirike, ndoa niivunje, nikasirike, nivimbe, nipasuke, wewe ndio sikie la, si ndio? Leo unanigeuka shoga yangu. Sasa mimi nikuongopea nalipo shilingi ngapi au unapata nini? Unataka kutugombanisha mimi na Chichi. Nishakuona kabisa. Au umeona nimemnunulia vitu vingi na yeye roho inakuuma. Huko hata tusifike mbali. Mimi kwa kuwa nina ushahidi, sitaki kufojifoji mambo. Ushahidi gani? Usipate tatabu. Tumeletewa na mambo ya kisasa kwa ajili ya ushahidi, tusionekane wababaifu. Mambo jione kwa macho yako. Labda mimi muongo. Naona alimu. Mama. Mbona hivyo kwani? Niambie dasi. Na hivyo kuna shida, maana nawasalimia mmeninyamazia. Chachi, unani sipo. Niambie kweli Chichi. Ina maana una mimba, si ndio?
Una mimba chichi. Una mimba. Mimba na. Sija kuuliza Fatima. Mimba ya nani? Mume wangu mimi. Chichi. Nimekukosea nini chichi? Nimekukosea nini chichi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu nini mimi? Nimekuomba. Shida yangu mimi ndio umenifanyia hivi kweli? Umeona eh? Umeona? Asi ndio nataka eh? Muangalie kwanza. Hauna hata haya. Umelizika eh? Nakuuliza umelizika. Sasa ole wako. Akifa huyo na wewe utafuata. Dada. Dada. Oje. Skuzani. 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 Mami. Ni balaa gani sasa hili jamani haya matatizo makubwa haya. Skuzani shoga yangu. Tumpeleke ndani au? Hapa nimeshachanganyikiwa hata sielewi. Sijielewi kabisa. Hapa sisi tunafanyaje? Mzi mshike hata huko tumbebe tumpeleke ndani kwanza tujue imekimkuta nini hapa. Maanake yani huyo tume ataka wewe hayo muangalie kwanza na taa haya. Sikuzani. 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 Sikuzani mwanamke mwenye tamaa. Sikuzani vituko kila kona. Sikuzani ugomvi kunyanyapa. Sikuzani bahati kwake majanga. Vituko kwa mke mwenza. Kila kukicha kwa waganga. Michepuko nayo madanga. Aibu mtaa msima sikuzani.